Karibuni tena darasani. Wiki hii tena darasani ambapo tunaendelea na somo letu. Somo letu ambalo tuko nalo, na hii nafikiri ni sehemu ya 4, si ndio? Ya 4. Yes. Sehemu ya 4, mambo muhimu katika kuyaelewa maandiko. Tumekuwa tukijifunza au tukiangazia mambo muhimu katika kuyaelewa maandiko. Bila shaka uko na vifaa vyako vya study, kwa sababu ni mahali ambapo tunafanya uchambuzi wa maandiko kisawasawa. Ni darasani, maana yake ni tofauti na setting ya kanisani ambapo tunakuwa na si muda mwingi sana au mzuri wa kusema tunaweza tukapita na kufanya uchambuzi wa kina ama wa theolojia kwa kina zaidi, kwa sababu mazingira na nature ya watu tunakuwa nao, wengine ni wachanga, ndio tunaanza kuwafundisha misingi ya imani. Lakini darasani hakuna excuse. Kwa kichwa chako kitatumika, itabidi utumie kichwa chako vizuri, ufikiri na uwe na uvumilivu. Kujifunza maandiko kunataka nini? Uvumilivu. Bwana anamwambia Timotheo kwamba ajitahidi. Ajitahidi. Kitabu kile cha Timotheo kwanza 2:15, ajitahidi kujionyesha mkubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na haja ya kutayari ukilitumia kwa halali neno la kweli. Neno jitahidi ni spaudazo. Naongelea bidii. Haleluya. Ninaongelea nini? Bidii. So maandiko yanahitaji bidii. Kufanya uchambuzi wa maandiko kunahitaji bidii. Kufanya tafsiri sahihi ya maandiko kunataka bidii. Mwalimu yoyote wa neno la Mungu ama mtu yoyote ambaye ni mwanafunzi anataka kufahamu neno kwa usahihi, anahitaji kuwa na bidii katika kujifunza. You need to have to be diligent. Huwezi kuambiwa jitahidi kwenye kitu ambacho akikupi kusweat. So Bible study ni kazi. Na hii ndio sehemu ambayo watu wengi hawapendi sana. Wanataka kuwa na maarifa lakini hawataki hiyo kazi. Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa miaka mingi, kama ambavyo tumezungumza wakati tunaweka msingi katika somo hili. Miaka mingi iliyopita, ni ancient book, ni kitabu cha zamani zaidi kuliko vitabu ambavyo tuko navyo leo. Kimeandikwa kwa watu wa utamaduni tofauti na waandishi zaidi ya 40 katika spani ya muda pia tofauti katika historia. Kwa hiyo si kitabu rahisi, kwa sababu tuna changamoto ya lugha. Lugha zime-evolve, zimebadilika vizazi na vizazi. Muktadha uliokuwepo wakati ule watu wanajifunza au wanasikizishwa, wale wasikilizaji wa kwanza wa maandiko, ni tofauti kabisa na context tulionayo leo. Tofauti kabisa. Kwa hiyo inaleta hiyo hali ambayo ya ugumu, kwamba kile kitabu tu ambacho unaweza kusoma kama ambacho umeandikiwa katika siku za leo kwenye utamaduni wako na kwa lugha ambayo wewe unafanyaje, unaielewa. Tunazungumzia lugha ya miaka 4000 iliyopita, 3000, 2000, 1000. Kimsingi hatuna maandiko ya miaka 1000 na maandiko zaidi ya miaka 2000 sasa, si ndio jamani? So you can see gap la muda ni kubwa na lugha zina evolve, na mbaya zaidi kwamba Biblia yenyewe sio Kiswahili kama Kiswahili ambacho tunakisoma, na sio Kiingereza kama Kiingereza ambacho tunakisoma katika tafsiri za Kiingereza. So maandiko tumeona yalikuwa yameandikwa, maandiko ya Agano la Kale yalikuwa katika lugha ya Kiebrania, maandiko ya Agano Jipya yalikuwa katika lugha ya Kigiriki. So you can see kuna kuona hiyo changamoto ya kuelewa lugha hizi katika siku za leo. That's why a teacher of the Bible comes in there. Kusimama katikati ya gap la muda au wakati, tangu wakati ule ambapo mwalimu ama mfundishaji au mwandishi wa kwanza alipokuwa anasema na watu wake, aweze kufafanusha maneno katika watu wa kizazi chake, aweze kupata the same message ambayo wale watu walisikia katika kile kipindi. Kwa hiyo it is work. Bible studies work. Is what? It is work. Kunahitaji bidii katika masuala ya Bible study. Hallelujah. So ndio maana ya kuwa na setting. Tunakaa darasani na tunaweza kujifunza taratibu bila kukimbia. Sio mahali pa msisimko. Glory to God. So leo tena ninaomba na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu yanaangaziwa, tunatiwa nuru ya kwamba hakuna nafasi ya makosa katika anga hili au darasa hili, katika kufundisha na katika kupokea. Tunasikia na kuelewa katika wepesi na pasipo makosa. Tunafahamu inavyopaswa tufahamu katika jina la Yesu. Macho yetu yanatiwa nuru, tunakuwa na ufahamu na maarifa funuo katika neno la Mungu kwa kazi ya Roho katika utu wetu wa ndani. Kwa Mungu anatusaidia kuliona neno lake kama lilivyo, na tunapata maana na muhimu wa kile tunachojifunza, revelation knowledge katika jina la Yesu, kwa kazi ya Roho katika utu wetu wa ndani. Kwa pamoja kama darasa tunajengwa, tunafaidiwa na Kristo anatukuzwa. Amen.
Hallelujah. So last time katika darasa letu tulikuwa tumeongelea habari ya codification au tulikuwa tunaongelea kwa habari ya codified language. Kama mnakumbuka tulisema kwamba kutokana na mambo ambayo tumeangalia katika Biblia, yani namna maandiko yalivyoandikwa, waandishi wake, manabii katika maandiko, ujumbe wake ulivyo na umuhimu wa kuelewa lugha ya waandishi. Tukasema kuna nyenzo ama kuna njia ambazo tunazitumia au zinatumika ili kuweza kufasiri maandiko kwa usahihi zaidi. Nakumbuka hiyo Na tulianza kujifunza njia ya kwanza kama unakumbuka, tukajifunza ile method ambayo tunasema viunganishi vya utambulisho. You remember that? Identification unifiers. Identification unifiers. And then you went ahead na tukaanza kudiscuss habari ya codified language ama lugha iliyoratibiwa. Lugha iliyofanya nini? Iliratibiwa. Na tukasema kwamba neno codified ama ratibiwa au kilichoratibiwa inamaanisha, au kuratibu tuseme codification inamaanisha kupangilia, au tuseme organize, arrange, kupangilia systematically, yani unapanga vitu katika mpangilio, hasa katika uandishi. Na kwa hivyo tunaposema lugha iliyoratibiwa itakuwa na maana ni kwamba ni matumizi ya maneno ya mwandishi au matumizi ya fungu la maneno ya mwandishi ambapo yamekuwa structured, yamekuwa systematic, yamekuwa narrated. Ameyaweka katika mpangilio, yamekuwa structured, yameweka katika mfumo fulani, yamewekwa systematic na narrated pia. Tuko pamoja? Kwa lugha nyingine, yani manake kunakuwa na story katika background, kunakuwa na hadithi katika usuli, kwa maana ameweka katika ufupi, lakini nyuma yake kuna story kubwa zaidi. Kwa maana yake codified language ni mtu amededuce au amefupisha. Ni kama useme kwamba unakuwa na short story, yani short form of the story. Story ni kubwa na mambo mengi, lakini una summarize katika sentence chache. Kwa lugha nyingine, kama umetumia hiyo, una assume kwamba yule unayesema naye ana background ya story. Tuko pamoja? Ama unayesema naye unataka arudi akasome hiyo story katika ukubwa wake. Tuko pamoja? So waandishi wengi wa maandiko, hasa katika nyaraka, hata manabii baadaye waliokuwa manabii wa mbele, walitumia hii namna ya uandishi ambapo anaweza akaeleza tukio ama story, hadithi kubwa nyuma kwa sentensi chache. Hallelujah. Kwa sentensi chache akafupisha katika uandishi wake. Kwa hiyo inaonekana sana hasa katika vitabu vya Injili na nyaraka ambapo sentensi chache zimetumika, lakini zinakufanya urudi nyuma ukasome mwanzo vitabu katika Musa na manabii. Unaweza kukuta sura nyingi kadhaa katika kitabu cha Hesabu au kitabu kizima cha Kutoka kaweze kusoma ili uweze kuelewa kile anachokisema. Kwa mfano katika ile wa Korintho wa kwanza 10 tuliangalia pale, anasema kwamba sitaki kukosa kufahamu kwamba baba zetu walibatizwa chini ya nini? Ya wingu. Si ndivyo? Wote wakanywa maji yale wakanywa kinywaji kile cha roho. Si ndivyo? Mwamba ule ni chakula kile cha roho ambacho anazungumzia mwamba, anazungumzia maji. Lakini ukiangalia story anayozungumza, vile anavyozungumza kwa sentence 4, ana summarize habari kubwa katika kitabu cha Kutoka. So that is codified language. Hallelujah. Kwa maana yake na maana katika maandiko kuna wakati ambapo story nzima ama matukio ama utamaduni ama wahusika wamefupishwa, wamekuwa reduced kwa kauli moja, statement, ama tu fungu la maneno ambalo linawasilisha zile fakti muhimu kutoka katika zile scenario ambazo zilikuwa zimepatikana wakati ule. Tuko pamoja? Kwa tukasema kwa hiyo dhana ya codified language ama ya lugha iliyoratibiwa ni technique ama mbinu ya fasili, interpretation technique ambayo inatoholewa kutoka katika maandiko kwa kuchunguza kwa uangalifu matukio na masimulizi katika maandiko ya kabla, ambayo sasa inakuwa yamekuwa stratified, yamepangiliwa na yameratibiwa kwa maneno ambayo yanabeba masimulizi katika muktadha wa mwandishi, wa maelezo ya mwandishi. Tuko pamoja? Yes. Tukasema kwa mfano Moses ameandika, au Moses amepatikana miaka 500 baada ya Ibrahim. Do you remember that?
Si ndivyo Moses katika kitabu cha Kutoka anaonekana ni mtu baada ya miaka 5 tangu Ibrahim, Mungu anasema na Ibrahim, tuko pamoja. Lakini Moses anaandika masimulizi ya kina Ibrahim, ya watu nyuma ya Ibrahim. Maana yake ni kwamba anafanya codified language. Kuna masimulizi mengi, anachagua story, matukio muhimu au machache yanayowakilisha au yanayosema mambo mengi katika ambao maana yake nyuma yake kuna story kubwa zaidi. Kwa hata vile vizazi viko katika, anaweka katika ufupi upate kuelewa angalau. Kwa kuna mambo mengi makubwa ambayo mengi zaidi ambayo hayakusemwa. Kwa maana yake ni kwamba anafanya codified language. Lengo apate kufikisha fundisho. Tuko pamoja? Tukaona kwamba anatumia majina anapozungumza watu kama kina Adam, kina Nuhu, kina Abel, kina Noah. Noah ndo Nuhu, kina nini? Enoko. Si ndivyo? Ni majina ya Kiebrania, lakini ni kwa watu ambao hawakuwa nini? Waebrania. Kiebrania kikuepo wakati wa Adam. Wakina Enoko au wakina Methuselah ni majina ya Kiebrania. It means hata naming yake au namna anawapatia majina is a theology, ni interpretation. Amefasiri jambo, kuna ujumbe anataka kufikisha kwa kutumia wale characters. Kwa amededuce characters, amededuce matukio, events, amereduce stories, kutoka kwenye stories, amereduce kuleta katika masimulizi au katika uchache au katika lugha fulani, ni code, ni msimbo ambao anautumia kuwasilisha a certain crucial fact ya masimulizi yaliyokuepo katika wingi, ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanyaje? Wako aware nayo. Do you understand? So Moses anafundisha kwa kutumia lugha iliyoratibiwa. Anaweza kuwapa wale characters wahusika wake majina fulani ambayo yanasema kitu fulani. Kwa wao wanaweza kurejea katika masimulizi waliokuwa nayo. Glory to God. Tuko pamoja So, na tukawa sasa katika kufanya kupitia mambo, tukasema kuna maneno ambayo tunaweza tukayaangalia, kwa mfano neno rest na Sabbath, neno pumziko ama starehe, na neno nini? Sabato. Do you remember that? Tulikuwa na neno Sabato, tulikuwa na neno starehe. Na hii ilikuwa tunatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 1. Uende pale haraka sana. Anasema siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake, akastarehe katika kazi yake yote alifanya. Kwa hiyo anasema mbingu na nchi, anafungua kwa kusema kwamba mbingu na nchi zilimalizika. So tulianza kuangalia hiyo habari ya mbingu na nchi kumalizika, na maana gani inakomalizika. Tukaona na maana ya neno kustarehe, tukaona maana ya neno kazi yake aliyoifanya. Tukaona maneno hiyo Shabbat ama Sabbath, the seventh day or whatever. So we did a deep study ya maneno haya, kwa sababu maneno haya ni codified language. Hallelujah. Rest, Sabbath. Tuko pamoja, tukapita nayo katika maandiko ya Agano la Kale huku na kule, katika Musa na nani na manabii. Hallelujah. Tukajifunza kile ambacho Sabato inawakilisha. Kwamba Sabato inawakilisha nini? Tukajifunza hapo. Tuliangalia Zaburi ya 65 mstari 11 in reference to Mwanzo 2:1. Ni mwandishi wa Zaburi, lakini anatumia maneno yale aliyotumia Musa. Lakini pia Musa katika kitabu cha Kutoka anatumia tena maneno hayo akifanya rejea, ikiwa ni rejea ya kile ambacho amesema kwenye Mwanzo 2:1 mpaka 4. Tuko pamoja ndugu zangu? So leo tulisema tutaendelea mbele kwa kuangalia maneno haya na matumizi yake katika Agano Jipya. Do you remember that? Katika Agano nini? Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni muhimu sana kuona kwamba haya yametumika namna gani. Hallelujah. Muhimu sana. Muhimu sana. Kwa katika kusummarize wakati tunazungumza yale ambayo yameonekana katika maandiko ya Agano la Kale, tukasema kwamba Sabato ni pumziko ama starehe ya Mungu, ambapo iliandikwa katika unabii, katika manabii wote wa Mungu katika maandiko, kama imani kwa kile ambacho Mungu angefanya au ambacho amekwisha kutimiza katika ufufuo. Kwa hii kwa wazi kabisa ni umoja wa Mungu na mwanadamu. Kwa katika kujibu lile swali kwamba ana maana gani kwa kusema ikumbuke Sabato, uitunze, keep it holy,
katika Exodus, katika kitabu cha Kutoka 28, maana wana wa Israeli walikuwa wameelekezwa kukumbuka, to recall, to think upon, to remember, of course, to recall, to think upon, kutafakari siku ya saba ambayo ni pumziko la Mungu, ambayo ni kuamini, they have to believe. Yani maana yake ni imani katika kazi ama kwenye kile ambacho Mungu amekifanya tayari au alichokifanya ambacho kimekuwa treated ama kimechukuliwa kuwa kama cha tofauti, kitakatifu, separate, different and sacred. Tuko pamoja kwamba Mungu ametakasa kazi aliyoifanya au ameitenga kazi aliyoifanya kama nini? Takatifu. Do you understand what I'm saying? Unaelewa hicho kitu namna hiyo. So unaweza kaona wakati ambapo Yesu anafundisha habari ya Sabato katika vitabu vya Injili, alipokuwa anaulizwa na Mafarisayo, tulipita na kuona kwamba alifundisha kwamba Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya mtu. Si ndivyo na sio mtu kwa ajili ya nini? Sabato. Akisema mwana wa Adam ni bwana wa nini? Wa Sabato. So we went through scriptures na tukaona hivyo vizuri kabisa jinsi ambavyo imeelezewa. Hallelujah. Tuko pamoja Yes. Tukaja tukaangazia pia katika habari ya zile amri 10. Si tunakumbuka hiyo? Jinsi ambavyo zimeongelewa na Yesu alivyokuwa anajibu, na habari ya Sabato ilikuwa located namna gani katika zile amri 10. Glory to God. So let's go to epistles. Kwa sababu tuliangazia nafikiri kutoka Agano la Kale, tukaangalia na kwenye Agano Jipya kwa maana ya vitabu vya Injili. Then tumebakiza habari ya nyaraka. So katika nyaraka tuanze na kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 1 na wa 2. Na wa 3 mpaka ule wa 6. Kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 1, wa 2, wa 3, wa 4 na ule wa 6. Glory to God. Hallelujah. So open your Bible there. Kitabu cha Waebrania. Nimesema sura ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 1 hadi wa 4. Tunasoma 1, 2, 3. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa haliwakofaa wao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya 7, akaziacha kazi zake zote. Glory to God. Ameinena wapi? Siku ya 7 ambapo Mungu alistarehe na akaacha kazi zake zote. Mwanzo 2:1-4. So you can see this one is a codified language. Ni lugha iliyoratibiwa. You can see it throughout scriptures. Ikionekana katika vitabu vya maandiko ya Musa na manabii, ikionekana katika vitabu vya Injili, ikionekana katika nyaraka. Anatumia maneno kuingia katika raha yake. Tuko pamoja kuingia katika nini? Raha yake. Alafu anatumia maneno sa Mungu alistarehe siku ya 7. Tuko pamoja maana hawataingia rahani mwangu. Vitu kama hivyo, matumizi ya maneno kama hayo katika tafsiri hii ya Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiangalia katika mstari wa 1 anasema anaelezea raha yake kama ahadi. Mstari wa 2 anaelezea kama injili. Anasema walihubiriwa injili kama sisi nasi. Tuko pamoja anaelezea kama ahadi, na katika mstari wa 2 anaelezea kama injili. So mstari wa 1 anaelezea kama rest, pumziko, raha. Afu katika mstari wa 2 anaelezea kama injili. Then mstari wa 4 anafundisha kuhusiana na siku ya 7, akisema au akichukua, ambayo ni maelezo tumesema kutoka katika Mwanzo 2:1 mpaka ngapi? Mpaka 3 au mpaka 4, whatever. You see? So kimsingi ni kwamba ukinotice, ukichunguza vizuri hapa, amestate mapema katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 kwamba wale ambao hawakuingia wale ambao hawakuingia katika raha yake, hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. That's very important and very key when you are reading this.
Kwamba amestate kwenye Waebrania sura ya 3:18 mpaka 19. Nyuma kidogo tu kwenye muktadha kabla ya Waebrania 4 tuliyosoma, amestate waziwazi Waebrania 3:18 mpaka 19 kwamba wale ambao hawakuingia kwa sababu gani ndugu zangu? Kwa sababu ya kutokuamini kwao. Let us see Waebrania 3:18 mpaka 19. Hebu tutazame pale. Waebrania 3:18 mpaka 19. Glory to God. So when you see there, manake ni misali tu kabla ya kwanza Waebrania 4:1 kwa sababu ni flow, ni mada na flow inatembea kuanzia kule na shuka mpaka sura ya 4. Anasema mstari wa 18, tena ni akina nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Kwa kina nani ambao wataingia katika raha yake? Anasema ila wale walioasi. Basi tuone ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu gani? Ya kutokuamini kwao. So the reason not to enter God's rest ni kutokuamini. So manake aliyeamini ameingia katika nini? Raha yake. Hallelujah. Tuko pamoja eh? So the Sabbath is about faith in what? In what God has done. Ni imani katika kile Mungu ambacho amekwisha kukifanya au ambacho amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza kaona hapo maelezo hayo katika hiyo sura ya 3:18 mpaka 19 kwamba anafundisha kutoka katika Zaburi, amenukuu kutoka kwenye Zaburi ile ambayo tuliangalia wakati tunaangazia maneno ya maandiko ya Agano la Kale, Zaburi ya 95:11. Zaburi ya 95:11 kwamba ambao niliapa katika hasira yangu kwamba hawataingia rahani mwangu. Na hii ndio maelezo ambayo ametoka nayo kwenye sura ya 3 akaendelea nayo kwenye sura ya 4 ambayo tumetoka kusoma hapo. Sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wangapi? Wa 6. Sasa tuende kutoka pale tusome kuanzia mstari wa 3 afu tuende mpaka mstari wa ngapi? Wa 6. Glory to God. Tunazungumzia kitabu cha nini? Cha Waebrania. Hallelujah. Yes, Waebrania sura hiyo ya 4 mstari wa 3 anasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Kwa maana ameinena siku ya 7 mahali fulani hivi, Mungu alisamehe siku ya 7 akaziacha kazi zake zote. Tusome pamoja mstari wa 5 na wa 6. Na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao 7, aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yangu, msifanye mioyo yenu, migumu mioyo yenu. Hallelujah. So you can see that. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo mafundisha waandishi hawa wa Agano Jipya au tuseme katika nyaraka kuhusiana na nini na neno raha, pumziko, sabato, starehe ya Bwana. Hallelujah. So neno rahani ama raha katika kitabu hiki cha Waebrania hapa alichokuwa ambapo tumesoma kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6, katika muktadha huu limetafsiriwa kutoka kwenye neno lile la Kigiriki katapausis. Katapausis. Upo? Kata nini? Katapausis. Katapausis. Ambalo linamaanisha eneo la pumziko, a place of rest. A place of rest, a place of no work. Eneo ambalo hakuna nini? Kazi. Mahali ambapo hakuna kazi, mahali ambapo ni papumziko. Limetumiwa na mwandishi wa Waebrania, kitabu cha Waebrania mara 8. 8 times. The man has used, the writer has used 80 times. Amen. Mara ngapi? Mara 8. Sasa neno katapausis kimsingi imetolewa kutoka kwenye neno lingine la Kigiriki katapauo, ambalo limetoka kwenye maneno mawili. Kata unakuwa na 2 words, katapauo unakuwa na neno kata, kata, ambalo linamaanisha iliyomalizika kabisa ama chini, completely or down, na pauo ambalo linamaanisha to stop, kusimamisha, to stop. Kwa katapausis inaweza ikawa kusimamisha kabisa ama kumaliza kabisa mpaka chini. So maana yake katapauo means to cease, kukoma kufanya kitu, kukoma kushughulika, unakoma na jambo linafikia ukomo, hakuna tena shughuli. It means to cease, katapauo. So it means, hii ina maana ya kwamba pumziko la Mungu, the rest of God, ama yanasema raha ya Mungu, raha yake is without works.
ni bila kazi, ni bila shughuli. Naposema bila kazi, sio kusema bila utumishi, bila huduma. No, maana yake ni kuamini ama kupumzika ama kutulia katika kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako. Hallelujah. Like wokovu katika Kristo Yesu hatufanyi kazi, ni kazi ya Mungu mwenyewe. So mwanadamu amealikwa katika pumziko lake. Anaingiaje rahani mwake? Mahali ambapo hakuna kazi, ni kwa kuamini katika kazi ambayo Mungu amekwisha kuifanya. Na imani hiyo inafanywa tofauti, imetengwa, maana kuna itakasa, ni ya kipekee, imetofautishwa, Mungu akaitakasa. Maana ameifanya tofauti, ameifanya wakfu, kwamba hiyo ni kazi yake mwenyewe, na mwanadamu anaalikwa katika hiyo, anatulia katika kazi ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Haleluya. Tuko pamoja So hii ina maana gani? Maana yake kama neno hili katika Paulo linamaanisha to cease, ina maana pumziko la Mungu ni pasipo kazi, kimaanisha jambo ama issue katika kitabu cha Mwanzo. Katika kitabu cha Mwanzo haikuwa kazi au matendo, kwa sababu kulikuwa na pumziko. Hii sentence uelewe vizuri. Amen. Ina maana pumziko la Mungu, raha yake, starehe yake ni without works, ni pasipo nini? Kazi. Hiyo ina maana katika kitabu cha Mwanzo, dhambi na makosa yaliyotamkwa au uasi uliofanywa na Adam na Eva haukuwa kwa habari ya nini? Works. Haikuwa kwa habari ya matendo yao. Tuko pamoja Kwa sababu tayari kulikuwa na nini? Rest. Na rest ni nini? Without works. Hallelujah. Tuko pamoja So tuna references zingine za katapausis, kimsingi zipo, lakini nafikiri tunaweza kuachana nazo kwa sasa. So kimsingi implication ya matumizi ya hili neno katapausis, kama ambavyo imeelezwa na mwandishi wa kitabu hapa cha Ibrania, ni kwamba mtu anapaswa kupumzika ama kusalee katika kile ambacho Mungu amefanya au alichomaliza, what God has done or has finished. Na maandiko ya Ibrania anaelekeza kwamba kwa hiyo raha, hiyo raha ama starehe ya Mungu, raha yake hiyo, kama imani katika ahadi. Kama imani katika nini? Ahadi. Na imani katika ahadi simply means wakasema kwamba imani katika mpango wake. Glory to God. Imani katika mpango wake ambao sasa umetimizwa katika nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa sabato ni imani katika mpango wake, ni imani katika ahadi yake, imani katika kile ambacho amekitimiza katika ufufuo. Glory to God. The plan of God or the promise of God has been fulfilled in his resurrection. Katika ufufuo wake Mungu ametimiza ahadi yake, ametimiza mpango wake. Haleluya. Kwa watu wanaingia rahani mwake kwa imani tu katika kile ambacho Mungu amekifanya katika Kristo Yesu. Glory to God. Kwa mstari wa 3 kitabu cha Ibrania sura 4 anasema, for we which have believed do enter into rest. Sisi tuaminio tumeingia katika raha yake. Glory to God. Tuaminio tumeingia katika raha yake. Wale hawakuingia katika raha yake kwa sababu hawakuamini. Amen. Kwa hiyo maana yake nini? Kile ambacho Mungu alikitakasa katika Mwanzo 2:3. Kile ambacho Mungu alikitakasa katika Mwanzo 2:3 kilikuwa ni raha yake, ama starehe yake, ama pumziko yake. Kwa maneno mengine, alitakasa imani katika kazi yake. Alitofautisha imani katika kazi yake. Aliweka kwa wakfu imani katika kazi yake. Yani katika kile ambacho yeye peke yake, he alone has done. Yeye peke yake amekifanya. Glory to God. Kile ambacho Mungu amekitakasa katika Mwanzo 2:3. Akaitakasa siku ya saba. Akaitakasa Sabato. Maana yake kwa maneno mengine, ametakasa imani katika kazi yake. Yani kile ambacho yeye peke yake amefanyaje? Amekifanya. Glory to God. Kwa kimsingi ni wazi kabisa wale ambao hawakuingia katika raha yake kwa sababu ya kutokuamini, au tuseme wale aliofundisha kuhusu kwamba hawakuingia katika raha yake, ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuamini katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Glory to God. Waebrania 3:18 mpaka 19. You can see it there. Waebrania 3:18 mpaka 19.
Waebrania 3:18 mpaka 19 anasema hapa kwa jina lake watenga laani mwake. Wale ambao wale walioasi. Tunaona kwamba hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. So Waebrania 4 pia inasema hivyo. Anasema mahali pengine tena kwa habari ya siku ya saba kwamba Mungu alipumzika katika siku ya saba kutoka katika kazi yake yote. Na mstari wa 5 anaendelea pale na wa 6 ambao tumesoma pale kwamba inabaki tena raha. Kwa maana yake anasema kwamba ilihubiriwa kwanza na hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. So kimsingi anatufanya tuweze kuelewa ama kujua kwamba pumziko ama rest is a message that was preached. Pumziko la Mungu ama sabato ya Mungu ama starehe ya Mungu ulikuwa ni ujumbe uliokuwa unahubiriwa. Amen, amen. So wanaoamini katika rest au kwa kile ambacho Mungu amekifanya wanaingia rahani mwake. Glory to God. Do you understand? Asante sana. Ndio maana Ibrania 4:7 anasema maneno haya, kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7 anasema aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani. Leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa nini mtasikia sauti yake? Kwa sababu hiyo rest inahubiriwa, hiyo sabato inahubiriwa, hilo pumziko la Mungu linahubiriwa, hiyo raha yake inahubiriwa. Kwa kama watu hawatafanya mioyo yao kwa migumu, wakaamini, wanaingia rahani mwake. Glory to God. Hallelujah. Hiyo inakaa sawa? Does it sit well with you? Okay. So it's just like that. Kwa observe hapo, kichunguza katika muktadha, amesema kutoka katika kitabu cha Mwanzo wana wa Israeli na Daudi, na bado anasema today, leo. Inaonyesha kwamba resti, pumziko, starehe ya Mungu ni consistent katika scriptures. Kwa tumeona Mwanzo, tumeona katika siku za mbele, naona Israeli katika vitabu vya Musa, tumeona katika manabii sura 61 na sura 66, unakumbuka tulipita katika manabii, katika Mika tukaangalia, and then tunaona katika vitabu vya Injili, na tumeona katika nyaraka anasema today, leo kama mtaisikia sauti yake. So rest is a consistent thing in scriptures, through scriptures. Pumziko, raha yake, sabato ni kitu ambacho kimekuwa na uendelevu, kinatokea hapa na pale, kinaonekana mara nyingi kikiwa na uthabiti katika maandiko. Hallelujah. Tuko pamoja So ni nini sauti yake? Anasema leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa ni migumu. What is his voice? The gospel. Hebu sema the gospel. Ni nini? The gospel. Waebrania sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Pale tu. Waebrania sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Tuende tusome tena pale. Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema 1, 2, 3. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile kama hao, lakini neno lile lilosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa neno lililosikiwa, kwa maana yake walihubiriwa injili kama sisi. So what is the voice? The gospel. So the voice has to be believed. Amen. Sauti inapaswa kuaminiwa, injili inapaswa kuaminiwa. So tunaweza kusema kwamba injili inapresent rest, inapresent pumziko la Mungu. Amen. Kwa mwanadamu anaalikwa kwenye pumziko lake. Yes. Hallelujah. So who is resting? God or man? Man is resting. Hallelujah. Asante sana. Thank you for understanding that. Thank you for understanding that. Na mstari wa 9 hadi wa 11 anasema nini? Let's go there. Mstari wa 9 zaidi anaenda mbele, anazungumza pale katika mstari wa 9 mpaka wa 11. Hiyo Waebrania 4:9 mpaka 11 anasema hivi: basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Amen. Imesalia nini? Raha ya sabato kwa nini? Kwa watu wa Mungu.
Anasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. 10, twende pamoja. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. 11, basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo wa kuasi. Glory to God. Hallelujah. Yes. Kwa hiyo yeye aliingia katika raha yake, amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama Mungu alivyostarehe. So God has welcomed man into his rest. Je, ni mbingu na nchi? If you remember, is it heaven on earth? Je, ni umoja wa Mungu na mwanadamu? God's spirit in man? Yes. Hallelujah. So that's the Sabbath. That's the rest. Faith in what God has done inaleta umoja wa mtu na Mungu. Mtu na Mungu wanakuwa pamoja. Is it the temple? Yes. Hekalu. Hallelujah. Where God dwells. Where man and God are found together. Mtu na Mungu wanapatikana pamoja. Glory to God. So you see, namna hii ambavyo waandishi wamekuwa wakifundisha tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Hallelujah. Kwa neno hili anasema ipumzika katika kazi yake, labor, katika kutoka kwenye Greek, ni neno spoudazo. Kama ile nililosema wakati tunazungumzia habari ya Bible studies work. Kwamba jitahidi kujionyesha. Neno spoudazo. Naongelea bidii, is labor. Neno spoudazo inamaanisha to be eager, to endeavor. Unakuwa na usongo, unakuwa na shauku, unakuwa na kiu, unaweka jitihada fulani, unakuwa na that labor is faith, to believe the gospel. Hiyo labor, hiyo kazi ni imani, kuamini nini? Injili. So kwa lugha nyingine, imani ilikuwa ni option, ilikuwa ni uchaguzi katika Genesis. Imani ilikuwa ni nini? Option ilikuwa ni uchaguzi katika nini? Genesis. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Brother, unasikia hapo? Hello. Hello. Kwa hiyo tunasema kwamba resti, ama tunasema imani katika maandiko ya Agano la Kale, kwenye kitabu cha Mwanzo pale, hasa specifically katika Genesis, tunasema kwamba imani ilikuwa ni nini? Option. Walipaswa kuchagua. Glory to God. Amen, amen. Walipaswa kuchagua. So hakukuwa wajibu wamepewa wa kufanya kwamba ukitenda hivi, ukitenda no. It was faith, it was presented to them. Walipaswa kuchagua. Amen, amen. Kukubaliana, kukubali mpango wa Mungu na wangejia katika raha yake. Hallelujah. So ni muhimu kuweza kuzingatia kwamba neno ambalo ni la kiutendaji, operative word, is enter, kuingia. Enter. Na hili neno limetumika na mwandishi katika maandiko yake. Ebrania 3:18 ametumia. Hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini. Do you remember that? They could not enter. Mstari 19 hasa, Ebrania 3:19. Because of what? Unbelief. Tuko pamoja? Because of what? Unbelief. Enter. Neno enter hili ni muhimu sana. Na kwenye sura ya 4 mstari wa 3 amelitumia tena. Kwamba sisi tunaamini tumeingia katika raha yake. Kama alivyosema, tuko pamoja, nimeapa kwa hasira yangu hawataingia katika rahani mwangu. Tuko pamoja? Ebrania 4:3 hiyo, alafu ende mstari wa ngapi tena? Mstari wa 5b asema if they shall enter into my rest. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Tumia tena kuingia. Tuko pamoja? Kuingia. Mstari wa 10 pia, yeye aliingia katika raha yake, amestarehe katika kazi yake, kama Bwana na kama Mungu naye alivyostarehe katika kazi yake. Aliyeingia, entered. So neno entered, kuingia. Mstari wa 11 anasema let us labor therefore to enter. Na tufanye bidii kufanyaje? Kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. So hili neno kuingia ni neno lile la Kigiriki eisekomai. Eisekomai inaandikwa E-I-S-E. E-I-S-E-R-C-H-O-M-A-I. E-I-S-E-R-C-H-O-M-A-I. Linamaanisha kuja ndani ya, to come into, au kuja ndani ya, kuingia ndani ya, to come into. Linaonyesha a coming in, kuja ndani ya.
Yani anazungumzia kile ambacho hakija kuwepo kabla au initially hakija kuwepo. Inaongelea kitendo, it depicts an action, kuna kitendo, yani maana yake kuna provision na tena ana point kwenye fact ya kwamba ni kuingia katika raha kwa imani pekee. Ni kuingia katika raha kwa nini? Imani pekee. Angalia mazungumzo yalivyoendelea kwenye kitabu cha Ebrania sura 12 mstari ule wa 22 na 23. Ebrania 12:22 na ngapi? Na 23. Can we go there? Ebrania sura ya 12 mstari wa 22 na 20 na ngapi? Na 3. Ebrania sura ya 12. Haleluya. Umefika pale? Tusome pamoja 12:22-1-2-3. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Asa mmefikiria wapi? Mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai. Kwa maana yake anasema sisi tumeingia katika raha yake. Raha yake ni nini? Tumefika mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai. Glory to God. Tuko pamoja. Do you see that? So kwa lugha nyingine anasema rest ama rest place, eneo hilo pumziko lake aliongea katika mstari wa 4 ni Mount Zion, ni mlima Sayuni, ni eneo takatifu, the sacred place, ni kanisa la mzaliwa wa kwanza. So what is the rest of God? What is the sacred place? The church of the firstborn, kanisa la mzaliwa wa kwanza, ni mlima Sayuni. Tumefika. Kumbuka ile neno mmeingia, to enter into his rest. We have entered. Tumeingia katika raha yake. Kwa hiyo katika muktadha kutoka Ebrania 4 kwenda mpaka Ebrania 12 anaonyesha tulipoingia. Tumeingia wapi? Mlima Sayuni. Tumefikiria nini? Mlima Sayuni, where we were not initially. Kanisa la mzaliwa wa kwanza, Yerusalemu wa mbinguni. Glory to God. Stefano pia alifundisha kuhusiana na pumziko la Mungu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya nini? Ya Mitume. Alifundisha pia. Brother Stefano. Matendo ya Mitume 7:47 mpaka 49. Let's go and see it. Matendo. Tumesema matendo ngapi? Okay, let's see. Matendo 7. Matendo 7 mstari wa 47 mpaka 49. Are you there? Umefika? Tusome pamoja. 1, 2, 3. Lakini Sulemani alimjengea nyumba, ila yeye aliye juu akai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile asemavyo nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakaonijengea, asema Bwana? Yeye amemnukuu nani? Isaya. We saw this, si ndivyo? Mahali pangu pa kupumzika ni wapi? Mtanijengea nyumba yangu iko wapi? Tuko pamoja. So mwandishi hapa ametumia codified language au la? Ametumia codified. Anataka urudi ukasome Isaya, na urudi ukasome story nzima katika Kutoka, na urudi ukasome katika Mwanzo. Do you understand? Kwa waandishi wa Agano Jipya hawakuwa wanaandika ili tuachane na maandiko ya Agano la Kale. No, they wanted us to go back and read the stories. Kwa maneno kama rest au sabato yanapoonekana katika Agano Jipya, anataka urudi ukasome katika vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, ukapate background, ukapate usuli wake, ukaelewe dhana anaongea nini. Anaposema walinikasirisha, nikaapa kwa jina lako, nikaapa kwamba watengea rani mwangu, unakwenda kwenye kitabu cha Hesabu, unaangalia uasi, unasoma zile hadithi, nini kilitokea katikati yao. Hawakuamini katika dini. Hallelujah. You go and do that. Kwa walipokuwa wanaandika nyaraka hizo, waliandika kwa watu ambao wanasoma maandiko ya Mwanzo mpaka Malaki. Walikuwa na assumption, madhania katika fikra zao kwamba msomaji au wasomaji wao wako aware na habari hizo, na kwamba wataenda na kurejea na kusoma tena. They didn't refer to the whole stories. Wakaandika kwa ufupi, lugha iliyoratibiwa. Kaandika kwa kodi, kwa lugha nyingine. Kaandika kwa msimbo.
They want you to go. Kwa ufupisho, they want you to go back and read those stories. Hallelujah. Tuko pamoja? Are you getting? Are you still in class? Okay. So, tunaona hiyo, tumesema alitoka katika Isaya 66, mstari wa kwanza. Kwa ukiangalia tuliona hapo mapema kwamba Isaya ameweka wazi kabisa kwamba Mungu akai katika nyumba za miti na nini na mawe, physical temples ambazo zimefanywa na mikono ya wanadamu. The physical temples ama mahekalu yale yaliyokuwa yamejengwa na wanadamu, ambao Moses, tunajua Moses alijenga kwanza, si ndivyo? Musa alijenga kwanza, and then Suleiman, si ndivyo? Suleimani akajenga pia. Ilikuwa ni kuprefigure, kutazamisha hekalu la Mungu, nyumba ya nani? Ya Mungu, maskani ya nani? Ya Mungu. So Mungu akai kwenye hekalu za miti na mawe. Kwa maana yake yale mahekalu yalikuwa ni kutazamisha kila ambacho Mungu angekitimiza katika nani? Kristo Yesu. Tuko pamoja Heaven and earth, mbingu na nchi. Na maana Yesu katika ufufuo wake anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hallelujah. So God's temple imekuwa fulfilled katika ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Katika ufufuo wa Yesu Kristo. Hallelujah. Ndio maana mwandishi wa Ebrania katika kuandika kwake alifundisha Ebrania 8:5. Alifundisha kwa maneno haya. Ebrania ngapi? 8:5. Let's go there. Hebrews 8:5. Katika nyaraka. Glory to God. Ebrania ngapi? 8:5. Ebrania 8:5. Hallelujah. Na mstari wa ngapi? Okay. 8:5. Tunaweza kusoma. Anasema hivi: watumikao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulionyeshwa katika mlima. Kwa Musa alifanya hekalu la miti na mawe au physical temple la mikono ya wanadamu kwa mfano ule alio. Kwa kuna hema yenyewe alionyeshwa, kuna hekalu lenyewe alionyeshwa, na jile alilojenga ni nini? Mfano, kielelezo. So it's a teaching tool of God's plan. Kwa Musa anaweka kielelezo cha mpango wa Mungu. Musa anaweka kielelezo cha kile Mungu anachotaka kuaccomplish. Hekalu lake hakai katika mahekalu ya miti na mawe, hakai katika mahekalu yaliyofanywa kwa mikono ya wanadamu. So he shows, asema watumikao mfano na kivuli cha mambo ya nini? Ya mbinguni, unto the example and shadow of heavenly things. Tuko pamoja Haya maneno yametumika hapa. Kuna example, kuna kivuli, kuna tuangalie hapa. Hebu rudi pale kwenye Ebrania 8:5. Afu usome. Ebrania ngapi? 8 ngapi? Hallelujah. Can you go there? Naomba usome hapo. Anasemaje? Utamkiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kufanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mbingu. So tuna maneno mawili kwenye Kiswahili. Mfano na nini? Kivuli. Kwenye KJV tuna maneno matatu. Example, shadow and pattern. Kwenye mstari wa 6b kule mwishoni anasema that thou make all things according to the pattern. According to the what? Pattern. Shewed to thee in the mount. Mfano wa vile ulivyoona katika nini? Mlima. Lakini neno lilotumika nini? Pattern. Alafu atumikao mfano na kivuli. Kwa kule mwanzo example and shadow, and then neno linalofuata pattern. Kwa mfano ya pili kwenye Biblia yako ya Kiswahili SUV ni neno gani? Pattern. Mfano ya pili kwenye mstari wa 5b, ile neno la mwisho ambalo nimetutia ukaangalia kufanya sana mfano. Ule mfano, neno mfano pale nini? Pattern. Tuko pamoja So tuna unto the example, tuna shadow, kivuli, and then tuna pattern. So kimsingi ni kwamba neno hili mfano la kwanza lilotumika pale unto the example ni neno la Kigiriki hupodeima, HUPODEIGMA, ambalo linamaanisha kile ambacho kinaelekeza kwa kitu kingine, that which points to something else, kile kinachoelekeza au kinachopoint kwa kitu kingine.
Hallelujah. So ni kielelezo, kinaelekeza kwa kitu kingine, kina point kwa kitu kingine. Glory to God. Hallelujah. Namna hiyo. You see? Naweza kusema kwamba kile kinacho point pia kwa tukio lingine, to another event. Hallelujah. So ni pattern, ni kamfumo, ni kitu kanakoelezea. Kwa mwandishi kimsingi amefundisha na neno hilo hilo katika sura ya 9. Twende sura ya 9 mstari wa 23. Na hapo akatafsiri kwenye KJV kwa kutumia neno patterns. Kwa kule amesema unto the example kwenye sura ya 8 mstari wa 5. Kwenye Ibrania 9:23 ametumia neno patterns of things in the heaven. Naomba usome Ibrania 9:23. Ibrania 9:23. Basi 1 2 3 tuanze 1 2 3. Basi ilikuwa sharti akana za mambo yaliyo mbinguni zifanywe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Amen. The patterns of things in heaven. So inasema nakala za mambo yale nini ya mbinguni. So ni neno lile opodeima. Katika muktadha neno pattern of things lilikuwa linaongelea au nakala za mambo yale lilikuwa linarejelea ile hekalu ambalo Musa alifanyaje? Alilijenga. Nakala za mambo ya mbinguni. Kwa hekalu la Musa au la Sulemani ni nini? Nakala. Nakala means what? Copy. Sio? Copy ni kitu gani? Kinachopoint kwenye original, isn't it? Kisema hii ni nakala, maana yake you have an original. Hii inaelekeza kile ambacho ni halisi zaidi, ni asili zaidi, the original. So this is a copy of the original. So the temples which Moses and Solomon built in the Old Testament were what? Copies, isn't it? Of the heavenly things. Tuko pamoja? Ilikuwa nakala. Were examples, we are just pointing to something supernatural. Inaongelea kitu ambacho ni halisi zaidi, kitu cha kiungu zaidi, kitu cha rohoni zaidi. Hallelujah. Tuko pamoja So you can see, kwa ilikuwa inarejea hekalu ambalo Moses alijenga, lakini ilikuwa inarejea matumikio, practices ambazo zinafanyika wakati mambo ya rohoni au heavenly things, aposema pattern of the things in the heavens, mfano wa mambo yale ya mbinguni ama nakala za mambo ya mbinguni. Sasa mambo ya mbinguni, heavenly things, ilikuwa inarejea kile ambacho Kristo amekifanya, inaweza kurejea kile ambacho Kristo amekifanya katika ufufuo wake. Ambacho ni nini? Umoja wa Mungu na nani? Wanadamu. Ni kuleta umoja wa Mungu na wanadamu, roho wake ndani ya mtu katika ufufuo wake. Glory to God. Is it heaven and earth together? Yes. Hallelujah. So neno shadow, kivuli, neno lile la Kigiriki skia, S-K-I-A, skia, ambayo inamaanisha darkness, giza, limetolewa katika neno lingine la Kigiriki skotos. Skotos lina maana ya kile ambacho sio halisi, which is not real. That which is not real, what is not real, kile ambacho sio halisi, skotos. Glory to God. Kwa Paul anafundisha na neno hilo hilo katika barua yake kwa Wakolosai. Kolosai 2:16 na mstari wa 17. We go there and read together. Wakolosai 2:16 na 17. Neno kivuli, shadow. 2:16 na 17. Wakolosai 2. Hallelujah. You go there to Colossians. Sura ya ngapi tumesema? Ya pili. Mstari wa ngapi? 16? 17. Umefika? Let's do it. 1 2 3. Bas, mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. 17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. So mambo hayo, miandamo, siku zile wanaadhimisha sabato, anasema ni nini? Ni kivuli, shadow ya mambo yajayo. So these are patterns? Yes. These are examples? Yes. These are shadows? Yes. Pointing to something which is more real. Which is what? The body of Christ. Hallelujah. Mwili wa Kristo. Which, can we say, which is Mount Zion? Tunaweza kusema ambao ni mlima Sayuni? Tunaweza kusema ni mji wa mbinguni? Tunaweza kusema kanisa la mzaliwa wa kwanza? Aha, mbili ngapi? 16, 17. Si ndivyo Nasema kwamba amesema kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa nini? Wa Kristo.
Then tunasema je, mwili wa Kristo tunaweza kusema ni kanisa la mzaliwa wa kwanza? Tunaweza kusema ni Yerusalemu wa mbinguni, mji wa Mungu aliye hai, Mount Zion, the rest, isn't it? Mbingu na nchi pamoja, the temple. Okay, that's it. So anasema ni kivuli cha mambo yajayo. Ametumia hilo neno kivuli pia hapo. Kivuli. Glory to God. Kile ambacho sio halisi. Kile ambacho sio nini? Halisi. Kwa neno lile pattern katika Ibrania 8:5 ambalo limetafsiriwa kama kule kwenye Kiswahili imetafsiriwa tena kama mfano. Amen. Lakini neno la pili katika mstari wa 5b kule mwishoni ni neno la Kigiriki tupos. Neno gani? Tupos. Linamaanisha an example, simply. Kwa neno shadows ambalo nimesema ni skia, ambalo limetolewa kwenye neno la Kigiriki skotos, linamaanisha what is not real, kile ambacho sio halisi, kivuli. Tumeona pia kwenye Kolosai 2 ngapi? 16. Lile lingine ni hupodeima. Mnakumbuka unto the example. Mfano na kivuli. Upodeima ni kile kinacho point kwa kingine, kitu kingine au kwa tukio lingine au kwa mfumo. Tuko pamoja Okay. So kwa maneno mengine, haya maneno matatu haya, unto the example, shadow and pattern. Mfano, kivuli, pattern. Haya maneno matatu yanatusaidia kuona kwa wazi kabisa au kuelewa kwamba hema ile ya kwanza, the first tabernacle, hema ya kwanza iliyojengwa na nani jamani? Moses, si ndivyo Musa. Na taratibu zake, practices katika ile hema ilikuwa ni kupoint attention ama ni kuelekeza umakini wa Wayahudi kwa kile ambacho Mungu atakifanya katika nani? Kristo Yesu, au katika ufufuo. Hallelujah. Hema ile ya kwanza ilipojengwa na shughuli au practices ndani yake ilikuwa ni kupoint au kuelekeza umakini wa Wayahudi waweze kuona kile ambacho Mungu atafanya katika nani? Katika nini? Ufufuo. Kupoint kwa elekeza umakini wa Wayahudi kwa kile ambacho Mungu angefanya katika ufufuo. Yaani kwa lugha nyingine, a greater and more perfect tabernacle. Yaani hema ile iliyokuu na iliyo bora, iliyo kubwa zaidi na iliyo bora, iliyo pana zaidi na iliyo bora. Anasema hivyo mwandishi wa Ibrania. Kile ambacho ni heavenly, greater and more perfect tabernacle. Angalia 9:11, alafu tusome mstari wa 11 na msome mstari wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 alafu na mstari wa nini? Wa 14. Umefika pale? Umefika pale. So, praise the Lord. Anasemaje? Lakini Kristo akishakuja, kwa mkuu wa mambo mema yatakayokuwa. Kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi. 14 sasa. Basi zaidi damu yake Kristo, kwamba kwa roho wake wa milele alitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. So amesema hema ile iliyo nini? Kubwa zaidi na kamilifu. Si ndio isiyofanywa na mikono ya nini? What is heavenly? Kitu gani ambacho Musa alikuwa anataka kwa ile inayoonekana na practice appoint attention au elekeze umakini wao? Ni kwenye hema kubwa zaidi isiyofanywa na mikono, ambao pia ni heavenly. Heavenly manake spiritual, isn't it? Supernatural, ambao sio ya mwili. Tuko pamoja, ya rohoni. Tuko pamoja. Alafu anasema kwamba si zaidi sana damu ya Kristo, ambayo kwa roho wa milele alijitoa bila mawaa mbele za Mungu, asafishe dhamiri zenu kutoka katika na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu. So hema hiyo inaongelewa ni matokeo ya kazi ya Kristo, dhabihu yake katika ufufuo wake. Roho anaachiliwa ndani ya waamini, tunatakaswa, tunakuwa purged off, tunakuwa maskani ya Mungu. Yes. Pumziko la Mungu. Thank you. Glory to God. So you can see hii
hii hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi ni kanisa, si ndio? Mwili wa nini? Wa Kristo, au hekalu la Mungu. Na ndio maana mwandishi akasema kwa uthabiti katika nyaraka yake. Angalia kwenye kitabu cha Ibrania, rudi pale Ibrania 3:6. Ibrania 3:6, rudi pale Ibrania 3:6. Ibrania ngapi? 3:6. Alafu tutakwenda Ibrania 8:10 mpaka 12. Tunaanza na Ibrania 3:6. Tuko pamoja? Ibrania 3:6, we go there. Ibrania 3:6. Ibrania 3:6. 1, 2, 3. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na faraja ya taraja letu mpaka mwisho. So, juu ya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ambaye anasema nini? Ni sisi. So, are we the temple of God? Yes. Are we the house of God? Yes. Je, hiki ndicho ambacho Musa alikuwa na point attention wana wa Israeli wapate kutazama? Yes. Je, hii ndio hema isiyofanyika kwa mikono ya kibinadamu? Yes. This is the rest of God? Yes. Heaven and earth? Yes. Hallelujah. It is simple like that. Ibrania 8:10 mpaka ngapi tumesema? Ibrania 8 mstari wa 10 mpaka 14. Tunaanza bali. Ibrania 8 mstari wa 10 mpaka 14. 1, 2, 3. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya, ameifanya lile la kwanza kuwa kukuu, lakini kile kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa kiko karibu na kutoweka. Glory to God. So God has done something, guys. Hallelujah. God has done something in Christ. Kwa hii statement mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni kile ambacho Mungu amekifundisha baadaye au mbele kama God's rest. Starehe ya Mungu, pumziko la nini? La Mungu. Ama sacred place, eneo takatifu. Na kukoma katika kazi yake yote. Mwanzo 2:1. Kwa utamu wa neno, wewe rudi pale kwenye Mwanzo 2:1 uone anapoanza kusema. Ama tusome Mwanzo 1:1 alafu tusome na Mwanzo 2:1 pamoja. Hallelujah. Are we together? Go there. Anasemaje? Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amen. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. 2:1. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Aha. Mbingu na nchi zilikamilika na jeshi lake lote. So Mwanzo 1:1 na Mwanzo 2:1, heaven and earth amefundisha kama pumziko kwa sababu mbingu zimekamilika. Tusome 2:1 tuende mstari wa 2. Anasemaje? Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. So, ngoja niulize. Siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Reference kazi aliyoifanya ni nini? Mbingu na nchi. Tuko pamoja? Kazi yote aliyoifanya. Si ndio starehe yake? Mstari unaofuata anasemaje? Akastarehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hallelujah. Do you see that? So, anafundisha mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1. Zaidi mbele anafundisha kama God's rest place, ama sehemu mahali pa pumziko la Mungu. Sacred place, eneo takatifu, mahali patakatifu. Kucease, kustop kutoka kwenye kazi zake zote. Hallelujah. Heaven and earth. Kama ambao tumeeleza mwanzo katika ufufuo, mbingu na nchi ni eneo la Mungu la kupumzika, na kwamba imetimizwa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Mathayo 28:18 mpaka 20. Mathayo 28:18 mpaka 20. Glory to God. Hallelujah. Amen. Twende pale na tusome. Mathayo 28:18 mpaka 20.
Mathayo 28:18 mpaka 20. Haleluya. Fika. Mathayo 28:18 mpaka 20. 1, 2, 3. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Je, mbingu na nchi imetimilika? Haleluya. Kwa tunakwenda duniani kote kufanya wanafunzi, kwa sababu dunia yote inapaswa kuwa hekalu la nani? La Mungu. Glory to God. Then Luka 24, go to Luka 24. Luka 24 mstari kuanzia ule wa 25. Tutasoma mpaka 27. 1, 2, 3. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliosema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Je, itakuwa pamoja na nani na Sabato? Inamhusu yeye mwenyewe na utimilifu wake? Itakuwa pamoja na hekalu katika maandiko ya Agano la Kale? Inamhusu yeye mwenyewe na utimilifu wake? Itakuwa habari ya mbingu na nchi katika Mwanzo 1:1 na Mwanzo 2:1 na ukamilifu wake katika ufufuo wake? Glory to God. Mstari wa 44 twende pamoja. Mstari wa 44 anasemaje? 44, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote iliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Je, tumeona kwamba pumziko stare yake imeandikwa katika Torati ya Musa na Zaburi na manabii? Yes. Imetimizwa katika ufufuo wake? Yes. Glory to God. Sasa ndio mambo nilikuwa nawaambia. Haleluya. Asema ndipo akafunua akili zao wapate kuona na maandiko, akawaambia ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwa mataifa yote watahubiri kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. So tukasema sauti ya Mungu ambayo unapaswa kusikia na watu waamini wengine katika raha yake ni Injili. Kwa tunaamini kwamba Kristo alisulubiwa akafufuka siku ya tatu, na waamini wanaingia rahani mwake. Glory to God. Haleluya. So tunaweza kusema kwamba ujumbe wa raha yake ni ujumbe wa toba na ondoleo la dhambi? Yes. Ambapo mtu anakuja katika pumziko lake, anasisi kwenye kazi yake na kutegemea tu kile ambacho Mungu mwenyewe amefanya nini? Amekifanya. Kwa hiyo katika kumalizia session yetu leo hapa. Katika kumalizia. Kwa maneno mengine tunasema raha au pumziko ya Mungu iliandikwa ambayo iliandikwa katika kitabu cha Mwanzo kama unabii, kama prophecy, na pia manabii wote walioandika, manabii wote wa Mungu katika maandiko matakatifu walipokuwa wanaandika kuhusu raha na pumziko ya Mungu, imekwisha timilizwa katika ufufuo wa nani? Wa Yesu. Kwa hapo hasa, hiyo ndio wazi kabisa, God's sacred place, mahali patakatifu pa Mungu. Glory to God. Kwa kusudio la Sabato ilikuwa ni kwa ajili ya mtu kukumbuka neema ya Mungu. Kusudi la Sabato Musa alikuwa anawapatia wale kwamba washike wakumbuke Sabato, ilikuwa ni mtu akumbuke neema ya Mungu. Yaani mtu kwa imani katika message au ujumbe wa Masihi anaweza kuingia au kukaa mahali patakatifu pa Mungu, yaani pumziko la Mungu. So unakumbuka maneno kuingia rahani mwake. Maana yake anaingia nini? Anaingia mahali patakatifu pa Mungu. Anaingia rahani mwake, anaingia ndani ya Kristo. Tuko pamoja? Anaingia mahali patakatifu pa Mungu, rest place, mahali pa kusali, bila input, bila ingizo, bila kushughulika au tuseme bila mtu wa nje au mtu kushughulika. Maana yake unategemea kazi yake tu. Ni kwa imani tunapaswa, maana tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo kutokana na nafsi zenu ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Efeso 2:8-10. Kwa wokovu unakuwa ni kazi ya Mungu na Mungu pekee yake. Mtu hawezi kujiokoa. Sasa mtu unamwambiaje mtu kwamba ajitahidi kwenda mbinguni? Unamwambiaje mtu atengeneze njia zake aende mbinguni?
No. Wokovu ni kazi ya Mungu peke yake. Mtu anapokea wokovu kwa imani pekee katika Kristo Yesu, mbali na matendo yake. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Mtu anapaswa tu kuamini na kupumzika katika kazi ile ambayo Mungu amefanya. Na hiyo imani Mungu anasema akaitakasa, akifanya kwa tofauti. Separate. Amen, amen. Imani katika kazi yake. Kila ambacho Mungu amefanya, sasa akaitakasa. Afaka Musa anawaagiza wana wa Israeli wakumbuke neema hiyo ya Mungu. Waione ni tofauti. Wasitegemee kazi zao na matendo yao. Waamini katika kile ambacho Mungu amefanya au angefanya au kukitimiza katika nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Glory to God. Are you getting it? Kwa hii ndio sabato ya Mungu. Hili ndio pumziko lake, na tutaendelea kujifunza siku zinazokuja mbele kwa baadhi zaidi ya nini? Sabato. Kwa katika kusummarize kutoka katika analysis ambayo uchambuzi uliofanya wa maneno haya rest na nini, pumziko au raha au starehe na sabato, sivyo? Namna ambavyo yameelezewa ya maandiko na waandishi katika maandiko, kuanza na kutoka Musa na waandishi wengine waliofuata mbele ambao tumeangalia Daudi, sivyo? Isaya, Yeremia, afu tukaangalia Yesu alipofanya na mitume wake baadaye. Inatosha kusema kwamba waandishi wa Biblia au wa maandiko walikuwa kwanza wanafasiri vitabu vitano vya Musa. Kwanza wanafasiri, interpret first 5 books of the Bible. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la nini? La Torati. Kwa wanamuinterpret. Kwa Isaya anapoandika na interpret maandiko ya Musa ya vitabu vitano. Daudi anapoandika katika Zaburi zake anapotumia neno hilo raha. Mwandishi wa kwanza kutumia neno raha, sabato ni Moses. Kwa wanainterpret vitabu vitano vya Musa. Kwa manabii wa siku za mbeleni walikuwa maana yake ni walimu katika taifa la Israeli, wakiwafundisha Torati ya Musa. Torati tunapaswa uelewe kama katika muktadha huu vitabu vitano vya Musa. Fundisho la nani? La Musa. Vitabu vitano. Wanainterpret, wanafundisha imani ambavyo Musa amefundisha katika Torati. Wanafundisha neema ya Mungu inaonekana na kuwa presented katika Torati kama sabato, pumziko lake. Wanafundisha mbingu na nchi, wanafundisha ahadi ya Mungu, pumziko lake. So they were teaching watu wa vizazi vyao vilivyofuata kutoka katika maandiko ya Musa. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa maana yake katika mwanga wa matumizi ya lugha iliyoratibiwa katika ufasiri wa maandiko, ni muhimu kustate kwamba vitabu vya Agano Jipya kwa wazi kabisa havituondolei wajibu wa kurudi kusoma Mwanzo mpaka Malaki. Amen. Havituondolei wajibu wa kusoma Mwanzo mpaka Malaki, lakini vinaweka wajibu kwetu mkubwa wa kufanya hivyo kwa bidii, kwa nguvu na kwa kukusudia. Intensely na with intentionality au intentionally. Hallelujah. Kwa maana yake ni kwamba kuwa na bridge, kuwa na daraja kati ya kile ambacho mitume walifundisha kanisa wakati wakiwa nao physically. Kile ambacho mitume walifundisha kanisa wakiwa physically kilikuwa nini? Mwanzo mpaka nini? Malaki. Hakuwa na Efeso, hakuwa na Warumi, hakuwa na vitabu vya Injili. Wakati wako na physically. Na kile ambacho wameandika ambazo ni nyaraka wakati ambapo hawako pamoja na kanisa. Kuweka daraja kati ya walichofundisha wakiwa physically na kile walichofundisha wakati ambapo hawapo ambacho ni nyaraka. Tuko pamoja? Inatupa umuhimu wa kile ambacho wa kuangalia kile ambacho au wapi ambapo mtume walikuwa wanafundisha kanisa kutoka katika, na hiyo ni Mwanzo mpaka nini? Glory to God. Hallelujah. So tutahitimisha hivyo somo letu kwa sasa au leo. Alafu tutakuja katika somo ambalo tunaendelea kusoma na kujifunza habari ya namna au mambo nini muhimu ili kuelewa maandiko matakatifu. Tumeangalia, tukaangalia njia hizo. Ya kwanza njia tukasema nini? Viunganishi vya nini? Vya utambulisho. Identification unifiers. And second one was what? Codified what? Language. Ambayo ni lugha iliyofanyaje? Kuratibiwa. Ya tatu tutakuja kuangalia matumizi ya motifu. Hallelujah. Our next class. Darasa letu linalofuata. So niseme Mungu akubariki sana. Tutaonana tena katika darasa lijalo. Amen.